tukiongozwa na uzalendo. Safari yetu ya kusaka ufahari na afya ya muziki wetu ndio ina kisha town. Kwa wale wataalam wa kuumba muziki wa kisasa kutokana na ala za asili, uwanja ndio huu hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuumba mdundo wa kisasa kutoka kwenye ala za asili na kuvumbua ala ya asili ya kabila unalowakilisha. Na kesha, kuumba mdundo noma wa asili ya ngoma unayoiwakilisha kutoka kwenye kabila lako bila sauti. Kiki ya mwisho sasa ni kuumba mdundo wa ubunifu kutokana na ala za asili. Ni shindano la kucheza na kucheze ya vyombo. Fungua mdundo, tuna Tanzania.